So we are there, it is not acceptable. Because the last census, 2009, I was schooling. And now I am a father. I've been counted someone who is in charge of his household. So it is two different issues between the last census and this one. It showed negative growth of Mandera County. Negative growth of Mandera County. The exercise was done very well during the counting under strict supervision by the county statistics officer, but the result is totally unacceptable. This result is being prepared by Moses Kuria, and then the director general just come out and announce to the nation the result prepared by Moses Kuria, and that is totally unacceptable in Mandera County. And no constituency will be scrubbed. They are telling us Takaba and Leve will be scrubbed. Shall we allow that? We shall not allow that. We shall fight for our right. We shall fight for our constitutional right. No constitution will be scrubbed. And then this historical injustice done to the people of Mandera, and the president of this nation must adhere to this. Tuliona hesabu yetu imekatwa kuanzia zamani ilikuwa 1.1 na sasa tulizama katano maka 10 sasa imekuwa 1.7. Sasa ile hesabu yetu yote imekatwa ikarudishwa 900. Sisi tunakubali? Hiyo tunakubali? Hatuwezi kubali kwa sababu tunataka kujua hivi. Sasa ile shida iko hapa wa vijana maka 5 maka 10 wanaweza 700. Sisi tunajua kama watu wa Mandera ama mjini Northeastern tunazaa, tuko na wanawake ngapi? Tano, tano, hata kama ni kidogo. Ile tano wanazaa 10. Sasa kama mtu kutoka Central wanazaa watoto wawili, na sisi tunazaa kwa mamaka moja 10, sasa inaletana? Sisi tunataka kama watu wa Mandera, tuko na constitution 6, 6 sasa wa vijana kwa moja naandikwa watu, askari wanaandika watu 10. Ile ingine tunaandika 10, wa vijana sasa inaandikwa 70. Tukirudi sasa hapa kwa KBS vile wanatuoresha, tunataka turudi kama ngurumu ya zamani, turudi kwa Mandera tuandike watu 10 askari na yende. Na sisi hatuna na faida kwa hiyo ndani. Sisi hiyo hesabu ambayo inasema kwa KBS, wacha niweleze mzuri sana. Mr. Mwangi, Mchera Mwangi, Zakaria Mwangi. Tunataka kueleza wewe ukweli. Hiyo hesabu wewe kama ni sio hiyo hesabu ulifanya, sisi watu wa Mandera hatukubali. Na sisi hatuna na shida yoyote na serikali, na wala hatuna na shida yoyote na kufanya maandamano na hii kitu. Sisi tutafanya njia vizuri ya haki na tutaenda mahakamani, tutajipigia haki yetu kama watu wa Mandera. Na nitaeleza wa vijana, hatuna na shida na tufanye mavuruku na wala tufanye shida yoyote. Hiyo hesabu hatuwezi kubali, na ikisemekana hatuwezi kubali na tutafanya. Kama sasa tuko na sub-county 6 na wa vijana wanapata kazi kutoka hapa Takaba, Banisa, Elwa. Sasa ukisema tutakata sub-county 2, tunakata sasa kwa district 2 na sub-county 2 kienda, sasa wale vijana si tabumika? Si watabukiza hiyo hesabu yote? Sisi kama wa vijana, ile nafasi sisi tunapata ni sub-county 6, na hiyo pesa inatuleta inaandikwa kazi wa vijana. Kuna mzee anaandikwa kazi? Nani aliona kama mzee tuandike kazi? Ile kazi inapata na wa vijana. Hiyo hesabu kama sisi wa vijana wa Mandera hatukubali na wala hatutaki. Tunataka haki yetu itendeke. Hiyo bedroom yetu ifanywe sawa sawa. Hatutaki hiyo bedroom yetu watu wakuje kuharibu. Tunataka hiyo bedroom yetu ikuwe vizuri na kazi iendelee.